Bungee na vuto sana. Jamta. Ni huku Vegas. Jamaica. Kingston. Kila mzee na vuto. Huko hakuna fegi. Unauma hivi. Huko hakuna fegi. Nikuulize Kenya fegi na bungee nini na vuto sana? Huku hivi ni fegi. Ni fegi. Ni fegi ya. Eh? Exactly. So, fegi, tuna ban fegi, tunaleta bangi. Hii kamera inaosha. Na siwa kuna watu wanasema kama makanisa wenye wako zile za... Kanisa ya nani? Exactly. Basta ganga. Nani iliwambiwa yote kanisa? Au. Eh, wee. Kanisa kamera ni story ngini. Ukisoma Biblia, Bible inasemanga, eni ujianze, kumefunga nyumba yako, kumefunga mtu mwenye anafunga, mbinguni. Hakuna hajaenda kwa mabroka kupitia turu. Ati maombi ya kuombe mimi hapa sijiombea na mtu. Anaambia nini? Itakuwa mimi niombe ni iende direct. Sasa kupitia ukipitia broka hapo Bwoy ifike itakaa. Itakuwa iko dead. Eh. Majee. Haya, ni sorry kwa my. Uko fiti champion. Mimi niko BA. Yeah, so next question. Zimepotea. Iko fiti wewe. Maswali ni nini?